Hali ya taharuki imetanda eneo la Ituti, wodi ya Marama Magharibi, kaunti ndogo ya Butere, baada ya wanakijiji wenye hamaki kuvamia boma la naibu wa chifu wa eneo hilo na kuteketeza nyumba yake kwa madai ya kumpiga jamaa mmoja hadi kufa. Kulingana na familia ya marehemu ikiongozwa na Philemon Mulama, marehemu Moses Bushuru aliwaelezea kuwa alikutana na naibu chifu huyo Daniel Lamai mwendo wa saa 2 jioni, ambapo alipigwa na kujeruhiwa sehemu zake nyeti. Aidha, juhudi zao za kumkimbiza hospitalini ziliambulia patupu baada ya kuitishwa shilingi 1200 za matibabu. Kulingana na hali yao ya chochole, hawakuweza kupata pesa hizo. Familia ya marehemu inasema kuwa walikuwa wameenda kwa chifu kutafuta kibali cha kumzika mpendwa wao na kugutushwa na hatua ya wanakijiji kubeba mwili wa marehemu hadi kwa chifu na kuteketeza nyumba yake. Mkewe naibu chifu huyo Lilia Natieno amesema kuwa alisikia mawe jioni watu wakiimba wakitaja jina la mumewe. Waliwapura kwa mawe kisha wakateketeza nyumba yao. Karibu cha matibabu iko Inaya kwa sehemu hii yetu. Wakamtipu na wakasema kulingana jinsi alivyo alipata majeraha mbaya. Wakapima pima kwa tumbo. Kaonekana huyo mtu mwenye alimpika huyo aliumia. Kitambo tufike huko chini, walikuwa washafika wameanza kulinga mamao. Hasa siwezi jua sababu ilikuwa nini. Tumelala tukiona woga tukijua labda bado atakuja tu atuweji. Walisema wajamalizana na sisi, wasipopata baba watarudia sisi. Na haja yao ilikuwa wapata watu kwa nyumba, waweke wachomie ndani watu wakufe. Kwa maana walikuja wakasingira hapa, tungeweza ku access kufika huko, maana tupate security ya kutosha, kwa maana watu wana threat.